Serikali ambayo tumetengeneza hapa, tuhakikishe kwamba tumeenda mbele, tutengeneze nchi yetu. Kama nchi yetu ingeanguka, hakuna yule ambaye angekuwa na amani, hakuna hata mmoja. Rais hapa ako na uwezo, ataingia ndege aruke. Mimi niko na uwezo na mimi nitaweza toroka, lakini hao wananchi wa kawaida watakuwa na uwanda. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kuona mbali, tuhakikishe kwamba tumetengeneza nchi yetu ya Kenya.